Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tumekukaribisha game. Ujisikie nyumbani. Wewe kwa hali na mali umesimama na Raila Amolo Odinga. Wewe wa Kenya hawezi kukusahau. Na nasema katika Nyanza nzima hasa Siaya, hatuwezi kusahau vile umefanya. Kwa nasi bega kwa bega. Na ujue hapo wa awali umekuja hapa ukapiga harambee nyingi mpaka kanisa ya ECK, the cathedral in Siaya. Kalonzo Musyoka alifika hapa akaleta pesa chungu nzima. Kwa hivyo ni heshima kubwa sana wewe kuja hapa, na umeanza na game. Game ndio iko wasomi kama wewe. Uko na mawakili kama wewe. Kwa sababu game, ukija game umekuja Siaya nzima. Na kuna wasomi kama Minpin. Mwambie Elisha awache ushenzi na ujinga na upumbavu. Lakini hiyo ni bana wananchi na yeye. Atajua hajui. Elisha atajua hajui.